Habari mwananchi. Mwezi huu wa tatu, kila mmoja nafikiri anafahamu ratiba ngumu ambayo tuko nayo mbele. Tuna michezo minne ya ligi kuu ya NBC, lakini pia tuna mechi ya kwanza ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika ambaye ratiba yake inapangwa tarehe 12 mwezi huu. Lakini kwenye ligi hapa tuna michezo minne. Tuna mechi dhidi ya Namungo Football Club ambao utaicheza away, tuna mechi dhidi ya Ihefu, tuna mechi dhidi ya Geita Gold, alafu tuna mechi dhidi ya Azam Football Club. Michezo hii minne jumla yake na pointi 12. Ni pointi muhimu kabisa ambazo sisi wananchi, kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki, tuna hamu kubwa ya kuzipata, tuna shauku kubwa ya kuzipata, kwa sababu tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwania kutetea uchampioni wetu wa ligi msimu huu. Safari ya hizi pointi 12 inaanzia siku ya Ijumaa pale Ruangwa, Lindi, mechi yetu dhidi ya Namungo Football Club. Haitakuwa mechi nyepesi, kwa sababu nakumbuka mzunguko wa kwanza mechi ilikuwa ngumu sana tukicheza uwanja nyumbani pale Azam Complex, na tukabahatia kushinda goli moja kwa bila, goli ambalo mtangazaji Pascal Kabombe anasema dakika za jioni kabisa likatugia point 3. Kitu tunakwenda kwenye uwanja wao, na Namungo umetoa kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, kwa tunaamini watakuwa wamejiandaa vizuri kwenda kupata matokeo na wao kwenye mchezo huo. Kwa sisi kama Young Africans tunataka tuingie na nguvu kubwa kwenye mchezo huo, tuingie na umoja, ushikamano na ari ya kwenda kuchukua alama tatu za ugenini. Kikosi cha Young Africans kinatarajiwa kuondoka hapa Dar es Salaam siku ya kesho asubuhi majira saa 1 kamili, na tutaondoka kwa njia ya ndege kutoka hapa Dar es Salaam, na tutakwenda kushukia Nachingwea, na Nachingwea pale tutaondoka kwa basi kuingia Ruangwa. Kwa hiyo niko hapa kuwatangazia mashabiki na wanachama Young Africans ambao wangetamani kuungana na timu kwenda kuishangilia kule Lindi Ruangwa. Kama mmekuwa kawaida mashabiki wa Young Africans kutoka mikoa tofauti tofauti kusafiri na timu yao kwenda kuwaunga mkono, kuwashangilia viwanjani, siku tunayo ya leo, siku tunayo ya kesho. Kwa damu ya Mwenyezi Mungu, kama mnaanza safari, basi tuanze safari kwa umakini mkubwa, kwa sababu taarifa tulizokuwa nazo, njia kidogo zimekuwa na changamoto kuelekea Ruangwa. Kwa hiyo jaribu kuwasii madereva waendeshe kwa umakini, na abiria mwe watulivu kwenye magari, kwa sababu tunatamani wote mfike salama, na mkifika kwa wingi wenu tatupa ari na nguvu kubwa kwa wachezaji wetu kwenda kupambana kupata matokeo mazuri. Timu inaondoka kesho, na inshallah tutawasiliana tukifika Ruangwa Lindi kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa dhidi ya Namungo Football Club.